Kumbe baba mwenye nyumba. Karibu. Nisikilize wewe binti. Nimekubeba sana mpaka mbele kwenyewe imechanika. Tangu ufike huko ndani, ulisema nikupatie muda. Utanipatia kodi yangu ya miezi 5, lakini mpaka sasa hivi hujanipa hata shilingi 100. Hivyo unajielewa kweli wewe? Unadhani hapa ni kituo cha kulelea watoto wajinga? Hapana baba mwenye nyumba. Sio hivyo ninavyomaanisha. Najua umenivumilia sana, lakini naomba endelee kunivutia subra kidogo. Nitakupatia pesa yako. Wewe nani akuvumilie? Nishachoka na hizo ngonjera zako. Sasa nisikilize. Ingia ndani katoe kila kilicho chako. Tena uondoke haraka sana. Sababu mwenye nyumba, nitakulipa hata kwa namna nyingine kama hauwezi kunivumilia. Mbona unashindwa kujiongeza? Shenzi mkubwa wewe. Hivi kwa akili yako wewe binti, unadhani mimi ni malaya? Mimi ni mtu ovyo? Mimi na heshima zangu. Tena pisha, toka. Ongea. Yaani chumba chenyewe huna hata godoro. Afu unasema utanipa pesa yangu. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Pumbavu mkubwa wewe. Baba mwenye nyumba, naomba nisaidie. Nitaenda wapi mimi? Sina pa kwenda. Wewe, nani? Simama. Kuku wa mganga wewe, mbuzi wa kwenye shughuli, bata wa kafara. Pumbavu wewe. Najutia makosa niliyokufanyia, huruma na kuonea, mwenzio nilishawishiwa. Ni lazima akafahamu ukweli. Siwezi kubaki hapa ikiwa baba mwenye huu ujauzito yupo. Safi. Safi sana. Ndio maana nakupenda shoga yangu. Mimi ndo Tunda, mtu na misimamo yangu, na nikitaka langu lazima lifanikiwe. Hakuna kuchelewa shoga yangu. Hili jambo lifanyike haraka haraka. Niachie mimi, nitajua cha kufanya. Wewe, umefuata nini hapa? Goldi, nina ujauzito wako. Sikia nikwambie wewe. Usitaki kuniletea drama. Huo ujauzito wangu uliingia vipi kwenye tumbo lako? Goldi, usijisaulishe. Usisahau mara mwisho mimi na wewe tuliamka tukiwa wapi. Na baada ya hapo, sikulala na mwanaume yoyote zaidi yako. Kwa hiyo, hapa ndo nimefika babangu. Tutailea mimba yetu wote tukiwa hapa. Wewe, unajisikia unachokizungumza? Na unakielewa vizuri? Nimeshakwambia. Kwanza hapa sitaki nikuone kabisa. Sawa? Na hiyo mimba mimi siijui. Na kama kuna drama ambazo unazicheza unategemea labda mimi nitaipokea hiyo mimba. Never, haitowezekana. Siwezi kukubaliana na hicho unachokisema. Chukua begi lako,
Wife, Kuna nini hapa? Na mimba ya Goldi. Na hapa unavyoniona, nimekuja kumletea ujauzito wake na kuanzia leo nitaishi hapa. hili jambo haliwezekani kabisa Tunda. Usijaribu kutafuta namna kunigombanisha na mke wangu. Mume wangu, hauna haja ya kumfokea. Mimi nimeelewa sana, ingawaje sio jambo rahisi, lakini mimi nimekubali. Nimekubali tuishi naye hapa ndani, atimiziwe kila hitaji lake kwa muda wote wa hii hali yake, na mimi nitaendelea kumwombea dua ili ajifungue salama. Na baada ya kujifungua, basi utachagua wewe unaamuaje. Lakini mke wangu. Hapana mume wangu, naomba unielewe. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma. After marriage, ex ni majanga. Ndogo wangu, najua nimewakosea sana wewe na shemeji yangu. Najua, naomba unisamehe mdogo wangu. Mtaani maisha magumu. Najiona ni mwanamke mpumbavu. Baada ya kujenga ndoa yako, mimi ndio kwanza nilikuwa nataka kuibomoa. Nimejua nimekosea mdogo wangu, naomba unisamehe. Mimi ni dada yako. Sasa nilikaa huko mtaani, sina hata pa kulala. Naomba unisaidie mdogo wangu. Dada, siwezi kukusamehe. Yaani siwezi kabisa. Nikuchukue sasa hivi nikupeleke nyumbani kwangu, uje kuniharibia ndoa? Unataka kuja kuharibu ndoa yangu, si ndio? Kama wewe ni dada yangu na ulikuwa unanipenda sana, kwa nini ulipanga kutoa mimba yangu? Ulikuwa na maana gani? Dada, wewe ni mnyama sana. Hivi ningepata na changamoto yoyote, ungejisikia furaha, si ndio? Ningepoteza uhai, ungefurahi? Kwa hili siwezi kukusamehe kabisa. Pepe, unajua sisi ni binadamu mdogo wangu, tunakosea. Na mimi nimetambua nimewakosea, ndio maana niko hapa kukuomba msamaha. Mimi ni ndugu yako, ina maana hapo lazima nizalilike huko mtaani. Tafadhali Pepe, niache. Usije ukajaribu kunizoea. Mimi sio ndugu yako. Ningekuwa ndugu yako usingejaribu kufanya vitendo vya kinyama kama vile. Wewe ni mnyama. Kwangu wewe sio ndugu hata kidogo. Hata wazazi wetu wangekuwepo, sidhani kama wangefurahishwa na kitendo ulichokifanya. Lakini Pipi, ungemsikiliza tu dada yako. Huenda tayari ameshajifunza. Tunda, wewe umjui huyu. Alitafuta kila njia ili aweze kuharibu ndoa yangu. Na mbaya zaidi, alitamani hata niondoke duniani kisa tu mali. Mimi siwezi kumsamehe. Yaani siwezi kumsamehe kabisa. Acha dunia imfunze. Pepe.
Mke wangu. Yes, Daddy. Mtoto wangu anaendeleaje? Mtoto wetu anaendelea vizuri. Na anakusalimia sana. Kiukweli namsubiria kwa hamu sana. Maana hata mama wangu ana shauku kubwa sana ya kumwona mjukuu wake. Sawa, Daddy. Alafu baby, unajua leo kipindi natoka sokoni na tunda tulikutana na Davera. Alikuwa anasemaje? Anaonekana ni mtu anayepitia maisha magumu sana, na hata hivyo aliomba nimsamehe ili aweze kuja kuishi hapa nyumbani, lakini mimi nilikataa. Mimi sioni sababu ya kumrudisha Vera hapa nyumbani kutokana na ujinga aliofanya. Wacha dunia imfunze. Mazali tuko mimi na wewe pamoja na Tunda. Sioni haja ya kumwongeza mtu mwingine, mtu ambaye anaweza kuwa sumu kwenye familia yetu. Cha msingi ni kukaa na kuangalia mtoto wetu anaendeleaje tumboni, maana hiyo ndio furaha yetu kubwa sana. Vipi lakini? Umepika nini? Nimemwacha Datunda yuko jikoni anaandaa chakula. Hivyo kikiwa tayari atatuita. Basi sawa, wacha tusubiri hicho chakula. Kweli I love you, bali I love you, honey I love you, please don't go. Bali I love you, bali I love you, honey. Kiukweli leo nimekuwa mtu mwenye furaha sana baada ya kuona familia sasa imeungana. Tunda, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yalotokea. Unajua mimi ni mwanadamu, na mwanadamu siku zote hukosea. Usijali Goldie, mimi nilisha kusamehe muda tu. Asante sana, lakini pia nirudishe shukrani zangu kwako mke wangu. Asante sana kwa ujasiri ambao umeuonyesha, maana bila wazo lako nisingemruhusu Tunda kuingia ndani na kuishi naye. Najivunia wewe. Ondoa shaka mume wangu. By the way, huo ni wajibu wangu kama mkeo, na nisingeruhusu kuwa na kinyongo wakati najua hii ni damu yako, na nitaendelea kuwa naye hapa mpaka atakapojifungua na hali yake itakapokuwa sawa. Kwa hiyo ondoa shaka mume wangu. Na kingine labda niwasihi kitu kimoja. Kutokana na upendo huu mliouonyesha, naomba uendelee kudumu hivyo hivyo. Sitofurahishwa kuona labda kuna chuki zozote ambazo zimeingia kati yenu. Na mkifanya hivyo, itakuwa familia inayotazamwa sana na watu, na mtakuwa mfano wa kuigwa. Njoo ni wake zangu. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma. After marriage, ex ni majanga. After marriage, after marriage, after marriage, after marriage, after marriage, after marriage, ex ni majanga. After marriage, after marriage, nilikupenda
sitamani hata kukuona. Kalenda zinahesabu siku zetu mimi na wewe. Defender limekamata penzi letu. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza kurudisha siku nyuma. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, ningeweza